Police officers in Eldoret have disarmed a prominent farmer and a veteran politician, Jackson Kibor, following a Thursday gun drama involving him and his son. Kibor was found supervising activity on his farm in Kabenes and was grilled for hours before the firearm was impounded. In the video recorded by a phone camera, Kibor is seen drawing his pistol and shooting three times in the direction of a man armed with a machete, who was later identified as his son, Ezekiel Kipng’etich. Their quarrel is believed to have stemmed from an alleged land dispute. Twa majosi sawa mimi naona nanyang'anywa mimi mali yangu. Sasa badala ya kuuliza mimi hii mambo ilikuwa namna gani bwana Kibor. Anamwambia mimi hii bunduki yangu ajaweka kwa register ya polisi. Na hii bunduki yangu tangu 1982 mimi uko naye. Police ya Kenya dunia yote najua Kenya anajua mimi kuna pistola. Kwa nini yeye anasema ajawekwa kwa mastrol? Na kama hii pundu yangu nakaa kwa mtamrepo bila kuzabiza napeleka kwa usi asafishie mimi. Kama mimi nataka kwenda safari kama America na kwenda kuweka kwa police mimi naenda America. Kwa nini hii kwani hii pundu yangu ajulikane namna gani? Sawa mimi bado kuua mtu. Ndio ajulikane. Na maana ya pistola maana ya bastola. Bastola hapa na pimbo. Bastola ni kitu wa kuwa watu. Kwa hivyo, bastola ni ya kulinda mali yangu. Bastola ni ya kuchunga mimi mwenyewe. Mtu akitaka kupamia mimi naweza kujisaidia. Sasa hii kijana naingia hapa na panga na rungu. Hiyo ni lazima natoa bastola. Kulinda, kujilinda mwenyewe. Sababu ilikuwa hapa na shamba, ilikuwa mimi. Hei panga nazawa kata nini. Hapa nita kata shamba. Ngekata kuko ngambu. Sababu shamba ni mkubwa. Singekata ushamba huko juu. Lakini nataka kata mimi. Lazima natoa pistola kukinga. Angeua mimi, si ndio? Hiyo tu. Yes, we have information that which was brought here by the sons of Kibor alleging threatening. The investigation is on and myself have gone and talked to Kibor. He's here with me. He's writing some statements and also there the other information we got last week about the threatening, still some officers are investigating that. And once the investigation is through, the statements will lead us what next course of action to take. If there will be enough evidence, we'll arraign him to court. If there will be no enough evidence, we just release him. Yes, we have repossessed the firearm he was issued with. For the verification, we want to verify the firearm from the bureau.